Sasa kumleta na mleta nga 6:30 na namchukua 6 nikitoka job. So I was so stressed up. Nikileta Ben, nilikuwa hata nalia kwa shosho. Nilikuwa nalia na mwambia, mimi sasa akikata mtoto wangu, ni kama tu nitaacha hii kibarua naenda. But I thank God, alinisaidia na akachukua mtoto, akaniambia haina shida, nitamtunza vizuri. So this is the second month venye nimemleta hapa. Nimeona kuna mabadiliko, hata alikuwa nakataa kukula, sahii kanaweza kula. Vile nilipata huu mtoto wangu, nilikaa kwa nyumba 5 months. Juu, hakuna penye ningewacha huu mtoto. Na vile walifungua hii daycare ilinisaidia. Juu nilikuwa namleta hapa na shinda hapa juu kazi nilipata mbali huko Makadara. Sasa hata nikimleta hapa sina wasiwasi. Wanaongoja mtoto vizuri. Ndio giona leo hali ya dutagira wira giona hatiagireere tondu hali na heho. Giona ndehere mutumio uyu amurore. And a lot of these unskilled women are working long hours. They leave their homes at 5, 6 in the morning, travel long distances to earn not so much money, frankly. And they do this because they're looking to benefit the future generation. Last year, when I brought my child, I saw a change. I'm so happy. Na I'm saying it bottom of my heart. We've had organizations such as Tiny Totos who have come to us to partner with the county government in the delivery of early childhood education, particularly to the children aged 0 to 3 years. They have spread their centers across the Nairobi County and assisted the entrepreneurs now to start the caregiving center. We had classroom trainings that were led by Tiny Toto staff and also complemented by guest speakers and government official support. We also hold parenting sessions where I'm called in to discuss with the parents, and we talk about skillful parenting to these particular parents and also areas of feeding and monitoring their nutritional status. Hata watu wako wanaamini ati napeleka mtoto daycare. Mtoto wangu akaendelea vizuri mpaka saa hii. Amefikisha miaka 3. Mimi siwezi sema, "Oh, mama amenilea mtoto vizuri." Hata mimi ninaona nitaongezea na nimefanikiwa. Na mimi sitaajiri msichana. Mimi niko tu sawa.